Nyembege unafanya nini? Unaletea ipasi yako ilikuwa mrefu chafu sana hata ndio nilikuwa najamua kuipiga dry cleaning. What's wrong with you? Hawana unaiweka jams? Lakini madam kama pasi ni chafu. Hata nilikuwa nafikiria sijui nipeleke kwa car wash ama namna gani. Jambi, unajifanya uko na hiyo menu nimestika hapo kwa fridge, si ndio? Hey madam, hakuna difference ya chapo na pancakes. Menu inasema vizuri sana, leo breakfast ni pancakes, sio chapo. Lakini si nilipika chapo jana usiku simkule tu breakfast. Fadhamo kwa ni urumi pan na gas. Oh! Kwa hivyo upika chapo na gas? Hey madam, mimi nilikuwa jiko inafanya ganzike kizuguzuku. Unaringa na kwenye mnapika na kuni. Hiyo gas ikiisha kabla mwezi ishe, nakata kwa mshahara yako, unasikia? Hebu toka hapo ukapike pancakes, wache kujibizana na mimi. Mommy, why are you so mean to Auntie these days? Auntie never listens to me, but she'll be fine. So, take it. Hakuna mayai. Oh, mimi kuku yako umenifuga nataka mayai na kuja na kukarangia na kuletea unakula, si ndio? Na wewe aunti yako chivira kikuuliza kama umekula mayai useme unanisikia? Kwani unapenda nikidanganya aunti? Last time uliniangusha, this time usijaribu. Na isijirudie mom. But my mommy says lying is not good. No mama yako. Anasema hizi vitu akiwa wapi? Auntie says lying is a survival skill, umesikia? You're not afraid of going to hell. My mommy says. Say what? Auntie. Yani makarisha mwili yako hapo inside water huko nje ukafue nguo? Nilifua jana. Hey, ulifua jana? Jana huku kula 7 meals a day? Ningekuwa nakula 7 meals a day ningekuwa nafushana na wewe. Wewe kwenda huko. Hebu jiangalie unaniangalie. Mimi nakaa kutoshana na wewe. Budoza. Shifira, I am proportional. You are circumference. Get the difference. So what we are proportional na ma circumference wa kitu wa utatokea? Habu utoka wano kafuwe guwe uko wacha kunirusha rushi ya mudomo. Auntie Witi, end of way usikasirisha. Nani kwa mimi ni wenyu, usurudu kunita auntie tena. Unaona nikana na kaya mrao. Chugana na hiyo mdomo yako, unabia nini hiyo mtoto, hata adabu wa una. Sidiyo, sikuwa sirima kwa jiri uliupua guo. Umepika breakfast? Ando madam, ndo nilikuwa na ngojo ukujo niambie, ndo napika nini. Since when did I tell you what to cook? Unachua madam, vile mrelete isi seria na referendum ya seria mpya, hata sisi tulichanganyikiwa nini ndio tunafaa kufanya, nini ndio tufai kufanya. Can you just shut up, wende untengeze toast mayai? Mayai meisa siyo nisaidie kifunguo, niende nikimbia hapa nikuja nayo haraka haraka. Michi atakufungulia. Lakini madam, kwa nini utaki kunipatia kifunguo? Kama unaniamini na kifunguo ya nyumba mpaka kifunguo ya bedroom yako kwa nini? Just shut up. Unajua if my husband discovers you're the one who cleans my bedroom atafurahia. Lakini kwa nini asifurahie na hiyo ndio kazi yangu? Wewe wacha kasheshe. Wewe ndio ununue mayai. Migi. Yaje? Uko fiti? Eh, wazazi jalala. Lakini nimejua kitu naweza fanya hii ngoma hii. Bro, hebu sikiza hii. Sikia mse. Anakupenda Penda Anakupenda Loma. Hapa ni mauchawi gani umefanya? Unda Manze sikini ule mse. Shiti mwenye. Uko serious? Ini sauti ya shiti? Serious mse. What? Chaza tena hapa. Bow down in God's presence and my papa is clean. My dead with the five stones, yeah, I'm strapped with this clean.
Jambi. Mbona ufungoni kama unataka kufua? Juma Maravera anafikiria tanitesa. Tuna kati ya mimi na yeye anatetesa mwingine. Mimi ndo sanga mimi na mimi mchemshie maji kwa jiko. Nikamchemshia maji na kuna instant shower. Alafu akaenda kama kwa bafu. Sasa hiyo ni ujinga yako ama yake? Sienda na waste makaa. Mimi maji shivira ameniambia nikuwe nafua nguo 4 kila siku. Atajiju. Na hii atakuwa ananunua kila siku. Hautisi unaharibu sabuni? Na waste nini? Nikupe ufue nayo. Good morning, Housewife of Kawangware. Good morning, Houseboy of Ruda. Unaenda wapi? Nimetumwa hapa nje kwa duka. Na uko na ki? Wapi? Nimeambiwa nitaze secret hapo kwa geti na mijireti. Kwa nini mgojwa? Hapana. Si you see the details mingi tunaulizwa ndio nasema ni kama unaenda secret hapo nje. Sasa kwa nani mijireti ni kazi yako? Alikuwa kazi yangu lakini ni kama ameamua mate ni nzito kuliko damu. Amepadirika sana simuelewi. Usijaribu ndio anakuaga akipadishwa cheo. Ndio jaribu hiyo. Adios. All steps of Kawangware. Umemwambia nini? Ngojeni kwanza. Hala? Kwani hakuna breakfast? Nyambege has gone to the shops. Sahi. Janet, Janet, Janet. Mbona mkujipanga mapema? Well, he didn't tell me that hakuna vitu. Clearly, hajui kazi yake. Na sijui kwa nini wewe lazima umtete. Anyway, twende. Mama anatungojea. Yes, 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 yes. Karibu. Nilijua utanitafuta kama mwenye wa kanga ndani ya Savo East. Ndio mimi huyu sasa. Unaendeleaje? Nashukuru niko sawa kabisa. Hey! Jambo boss. Utatumia nini? Yaani ndo nimeingia. Hata sijatulia. Umeshakuja hapa. Sawa, pole lakini nikusaidie na nini? Nisaidie na kumbe kumbe grill. Ni watu wanasumbua tu watu kishaingia anaanza kukusumbua. Mimi ndo nafaa kukuita kama waiter, mimi ndo nakuita. Anyway, shiti. Mimi nimekuita hapa tuongee biashara. Ala? Nilijua mtanitafuta. Nilijua hii kitu. Producer wako alinipenda, si ndio? Hii ndio Obama promoter wa gospel. Wanataka mpite njia ndefu na mmesimama kwa roundabout. Sidi na kitambulisho. Huyu si wewe. Ni mimi. Kwani ulipigwa picha kama umefunga macho? Hapana, ni njaa. Alafu pia nilikuwa nimepanga hapo line siku tatu. Sikiza tuheshimiane na wewe. Endo utafute kitambulisho nyesuri iko kwa kitambulisho na sura zako zinaambatana. Na uko na huduma namba? Kama wazazi wangu walinihudumia bila huduma namba. Wewe unaniuliza kama nani kani kwa na huduma. Wewe, hapa ni Nairobi my friend. Ile netile ujingo ulikuwa unaniletea kisi. Naacha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Si kwa ubaya unaweza chukulia pengine ni maringo. Si kuangi mrahisi hivyo kupatikana. Right za YouTube zitaenda wapi? Hiyo ni kama umeshakubali ni zangu. Ring back tone. Nani atakuwa anachukua? Ningependa urekodi tu kitu hapa. Biashara kwanza. Tukaizo ni ngumu. Lazima tu tusikizane tuelewane vizuri. Umesema unataka kununua nini na nini kwa duka? Maziwa, mayai na mkate na ndudu. Pole pole. Mayai, maziwa, na mkate, na nirudi na change. Hiyo pia unataka kuandika? Nafanya kazi yangu, shughulika na maisha yako, sawa? Lakini unajua kusema mimi naona ni kama hii kazi imefanya ukachanganyikiwa kidogo, unajisahau sana. Watu nyumbani wajisikia vile unafanya hapa maneno Nairobi, wanaweza shtuka sana. In fact hata naweza kuambia. Unataka niwaambie? Kwanza pipi yako akisikia? Hii anaweza changamuka kuja huko mbio. Na unachoa vile yake kuchanga hapa kila time akirudi anarudi na mosi. Wewe hebu nyamaza. Nonsense. Nakupatia 5 minutes uende kwa duka na urudi kwa nyumba direct. Na kama unapenda kazi yako, wachana na kasheshi hawa wanawake wako pale. Umesikia? Ya kelele hapa. 5 minutes my friend, kosa kurudi utajua mimi nani.
Chunge jaribu kukosa kufungua geti hapo one chenye ningekufanyia sense wewe unanyuka Na kwani huyu mchana langa nafungua? Jushi vile ni kama zake alimeza. Afadhali nyinyi. Zetu zilifichwa na hata sijui zilifichwa wapi. Wenyewe lazima tufichue vitu. Unajua mkono wako ni mrefu kushinda mguu.